Baada ya hapo jana msanii Dula Makabila kumwomba msamaha Diamond Platnumz, Nay wa Mitego ameibuka na mchana vilivyo kwa madai ni msanii asiyejielewa. Na nukuu, wasanii wengi wa singeli hawajielewi. Kufuatana na mazingira yanayotokea kwenye usela mwingi, no shule hata kidogo. Ni wachiche sana po smart. Ila Dula Makabila ni namba moja kati ya wasiojielewa. Yaani kichwa zero. Na leo amemaliza mwendo wake rasmi, ameandika Nay Easter story. Yeye Dula aliandika, na nukuu, Diamond Platnumz big ni ukweli usiopingika kwamba nimepoteza mtu muhimu sana kwenye kiria yangu ambaye ni wewe, na vita pekee ya kuomba radhi haiendewi na silaha. Mikono yangu ipo nyuma, naomba unisamehe sana kaka kwa yote yaliyotokea. Nikisema leo nisieleze hisia zangu na jinsi ninavyojisikia baada ya kuwa mbali na wewe na familia nzima ya Wasafi, kisa eti labda nitaonekana najishusha au nina shobo au sijiamini na kipaji changu, nitakuwa najidanganya mwenyewe. Maana ni ukweli usiopingika kwamba Dula Makabila alikuwa star kabla ya kuwa na Wasafi, na ni ukweli usiopingika kwamba Wasafi ndio walifanya Dula Makabila awe brand na kutofautiana na wasanii wenzio wa singeli. Naweza nisiwe sehemu ya historia ya mafanikio yako, ila naamini wewe una nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Sihitaji kuelezea ni mangapi mazuri ulifanya kwangu, maana yananitafuna ndani kwa ndani. Na wala sitaki kumlaumu mtu wala kusema fulani ndo akaniponza, ila uongo hauendani mbali kama ukweli kuwa kuna mahali nimeteleza na hitaji kusamehewa bigi. Na iomba nafasi hii tena ya kuwa miongoni mwa wale wanaoaminika katika wewe, na naahidi kuwa Dula mpya ambaye hatupelekeshwa tena na miluzi mingi. Naomba unisamehe bro, na Wasafi nzima kwa ujumla. Naomba mnisamehe sana. Pia nyinyi ni familia yangu.